Eh, ndio nilikuwa naongea na wewe baba Colin na nikawa nawasaidia saidia saa nyingine kuwaelekeza. Nashukuru sana, nilikuwa bado sauti bado sijaipata. Okay, sawa. Sisi tulivyopita alikuwa ni mmoja, lakini baadaye tukasikia kwamba amepanda na wapili wakawa wananyang'anyana chakula. Hata sisi mwanzoni taarifa tulipewa alikuwa ni mmoja, sasa baadaye tena. Sasa hicho ndio kimetokea. Wili, ngoja tuwaone. Haya bwana. So, now